Juma moja baada ya msako wa kumtafuta Caroline Kangogo, afisa wa polisi aliyetoroka kuanza rasmi, mshukiwa huyo bado hajakamatwa wala kubainika mahali aliko. Kikosi maalum cha makachero wa uchunguzi wa jinai wamekuwa wakimtafuta Caroline anayeshukiwa kuhusika na mauaji ya afisa wa polisi John Ogweno na Peter Ndwiga katika kaunti za Nakuru na Kiambu wiki iliyopita. Maswali yameibuka kuhusu uwezo wa polisi kumnasa afisa huyu ndani ya juma moja.